Wedada. Na mtokea Maliasi, naona mtokea Maliasi tena barabarani. Nini wedada? Eh? Naomba tu niweke wazazi tafuta nini nini. Au waje tuonekane wabaya jamani. Muone kucha. Ifanye tena kuni. Afu natafuna. Sekunde. Eh. Ni kucha yangu. Wedada. Ongea vitu. Muone wendano anachokifanya kifanya hapo sasa hivi. Hebo ongea vitu vingine. Unaonekana mzuri hapo kuna vitu unavyofanya hapo. Yaani una bwana? Eh. Ana faidi. Ana faidi kitu gani? Ana faidi. Oh, unataka kuniangalia mimi? Nataka nikuangalie wewe. Wewe vipi? Ndio maana kuna unazunguka. Ah, hebu tulia kwanza nini. Wewe vipi babu? Iko lazima. Basi fresh ya nenda. Sasa hilo nimeliona. Yaliomo yamo. Huwa anafaidi jamani.